elections. Hiyo ndio ninaomba your excellency. Nifikishe kura ya watu wangu pale. Your excellency utatosheka. Na nikiingia Kajiado County kama gavana, sababu ninaingia. Nikiingia kama gavana, I will deal with devolved functions. Ndaletea hao wananchi maji, ndawatengenezea mabarabara, ndawatengenezea masipitali, nitawekea dawa sipitali, nitalipa wafanyikazi wa county. Your excellency, I am up to the task. Your excellency, ndafanyia hao wananchi kazi. Your excellency, hapa jamii ni 43. Na mimi nilisikia kiongozi wa county akiitisha kuwa msemaji wa jamii moja. Na mimi nikasema, baba akiamua mtoto moja tu ndio wake, si ni sawa? Mimi nikakuja nikakalisha hii kikao hapa kwangu. Nikakalisha team na nikawaeleza, kuna mmoja wenu mama akimuonyesha baba atakataa. Wewe unajua babako, si mamako peke yake ndiye anajua baba. Na mimi nilisema leo nakuja kuwaonyesha baba yenu, na baba yenu ndio huyu. Tumeelewana? Watoto wangu wale 43, mwenye anaongea Kikamba na Kikuyu, mwenye anaongea Kimasai na Kisomali, mwenye Mkristo na mwenye Muislamu, mwenye ni pasta na mwenye ako jela, si wote ni watoto wa mama? Basi mama yuko kwa nyumba sasa. Mama yuko kwa nyumba. Tunaelewana? Naomba your excellency, unajua hawa watu walikuwa wanakuomba. Eti oh your excellency, tunaomba upatie Peris Tobiko. Sio wewe unanipatia. Your excellency, ni hawa ndio wanatanipatia kura ya kutosha ile wewe utaamini. Mpaka utosheke nimelete kura. Naomba wananchi wa Kajiado East, muanze sasa kurejista kwa chama. Murejiste kwa chama ya UDA. Murejiste, iko online. Iko hiyo ingine, let us register the 102,000 voters wa Kajiado East. Naomba sasa tuingie mahali moja. Na hapa tuko na county mzima. Niko na watu wametoka Kajiado South. Simuko hapa? Wako hapa watu wa Kajiado South na Tok. Wako hapa watu wa Kajiado West. Wako hapa watu wa Kajiado Central. Wako hapa watu wa Kajiado North. Wako hapa watu wa Kajiado East. Your excellency, wote tuko hapa. Na kuomba your excellency, just unipe tu mimi nafasi. Tushindane na ndugu zangu. Na mjue, I mean well even to my brothers who are there. I have come to add value. I have come to add value. Nimekuja twende competition ya haki. Nimekuja twende kwa uwanja tushindane. Mwenye atashinda mwingine achukue tikiti ya UDA. Hiyo si ni sawa? Na mwenye ameshindwa aunge mwingine. Mimi nikishindwa nitamuunga mkono mwenzangu. Nikimshinda naomba anisupport, anishike mkono, sababu yetu ni moja tu ya excellency. Na watu wakajada wanajua. Ni moja tu. Tunataka governor mwenye ako sahihi ameshindwa na kazi aende nyumbani. Aende nyumbani kabisa your excellency.